Mungu wa mnyonge halali na Mungu wa Jeff halali, kwa kuwa ameweza kutuonyesha kwamba Jeff aliweza kuuawa kinyama na si kama iliporipotiwa awali alikuwa amecommit suicide. Mungu amemwezesha sana na kufanikisha kuona mkono wake katika kesi yake, kwa kuwa imeweza kuingiliwa na viongozi tofauti tofauti, na pia amewezesha kwamba DJ Fatxo ameweza kupoteza kandarasi zake muhimu sana ambazo alikuwa kama ambassador. Kampuni ya kwanza ilikuwa Optiven, ambayo it's a real estate firm which sells land in different towns across the country. Kampuni ya pili inaitwa Satisfied Home, is a land developer and seller. The company offers home to investors and owners. Kampuni ya tatu ni Resedi, ambayo iliweza kuchange jina yake, sasa inaitwa Tunza, ambayo ni real estate company ambayo imekuwa ikifanya kazi na DJ Fatxo. Kampuni ya tatu ambayo iliweza kukansu ama kutaminate its contract na DJ Fatxo ni kampuni ya Vodka Sweet Berry. Hizi contract zilikuwa muhimu sana, na kukansuliwa kwake zinamaanisha DJ Fatxo hamna pesa anapokea. Hii ni ishara pokuwa hamna pesa zitakuwa zikiingia, kwa kuwa hakuna ambaye anaweza taka kumuita katika amperformia pale, inamaanisha saa hii hamna pesa. He is lying broke. Oh, hallelujah.